Mathayo mtakatifu ni kitabu cha kwanza cha Agano Jipya. Injili kama alivyoandika Mathayo mtakatifu, sura yake ya 28, sura yake ya 28. Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Mathayo mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Nasoma kwa Kiingereza kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. And Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Amen. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Amen. Ni neno la Bwana. Nitaenda mbali zaidi, nianze tu point. Hapa tunataka kuzungumzia mambo mawili. Lakini la muhimu sana. Muda unapita, mwezi unapita, tumefunzwa sana kwa ajili ya wanani watanyakuliwa ambao wanaitwa kanisa. Kwa kifupi tu ni wenye kushika yote ambayo Yesu ametuamuru kufanya. Yako mambo ambayo Yesu haamuru tufanye, anayakataza. Na yako mambo ambayo anatuamuru, ni amri. Hakuna negotiation. Hakuna mjadala kwa Kiswahili. Na kanisa lazima lishike na kutenda neno ambalo Yesu anatuamuru kufanya. Siku hizi ni nzuri sana, tena tamu, nazipenda na uzipende na wewe, sababu ni siku za mwisho. Haziko za katikati, haziko za mwanzo, za mwisho. Siku za mwisho. Sasa siku za mwisho ni nyingi, hauwezi kuzihesabu wewe, lakini aliyeziweka anazijua, na anaijua siku ya mwisho. Katika siku za mwisho kuna siku za mwanzo ya mwisho, na siku za katikati za mwisho, na siku za mwisho na siku yake ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufanye miradi yote.
maproje tuzifanye bila wasiwasi. Mwenye iko na anachumbia achumbie, na atafute mahari au afanye harusi, zitabarikiwa vizuri sana. Sifa kwa Bwana. Amen. Mwenye kusoma asome mpaka mabati ya majengo ya masomo imwangukie. Poa, soma kabisa, lakini yote tuyafanye katika utakatifu. Na hii ndio tumeitiwa. Hapa Yesu anakuja kwao, wanani? Wanafunzi wake. Hapa wanakuwa 11. Sababu mmoja hayupo. Pole sana, amejinyonga mwenyewe. Kwa wale 11 unawajua majina, sababu alikufundisha hizo majina toka Sunday school, shule la Jumapili, unazijua. Akaja kwao akawaambia haya maneno tunasoma. Nikisha kufufuka. Kisha kufufuka. Wanateolojia wanakwambia Yesu kisha kufufuka mpaka wakati alipaa mbinguni, alifanya siku 40, 40 days, 40 jours pale. Nafikiri Yerusalemu yote waliokuwa na neema kumuona kisha kufufuka walimuona, hususan wanafunzi wake. Aliwatokea mara kadhaa. Na hapa anakuja kwao. Anakuja kwao wapi? Hapa ni kwenye aliambia wale wanawake wa mama wale walamkia kumpaka mafuta, mwende waambie wanafunzi wake kwamba anatangulia wapi? Galilaya. Tuko tunamwacha Yesu atangulie mambo. Usimtangulie Yesu. Hujui unakokwenda. Yani katika mambo yote ya imani ni neema ya Mungu tu uelewe na ujue uko naenda haye mwenendo wako. Katika mambo yangu yote acha Yesu atangulie. Tumtangulize Yesu Kristo. Na kama Yesu, nisikilize, nasema kama, sijui, haujui, sina uhakika au habiko. Kama Yesu asingesema na watangulia Galilaya, kisha awaambie wale wa mama, uambie watangulie Galilaya nitawafuata, unawaza vingekuwaje hapa? Wewe unasoma neno na kutafakari. Kama Yesu, sababu ni Yesu yule alikuwa pale. Unajua ameshafufuka, anaanza kufanya kila kitu atakavyo. Anaingia, anachomoka, hahitaji mlango wala dirisha. Hahitaji hii ambayo inaandikwa kwa Ufunuo wa Yohana sura 3 na mstari wa 12 kwamba tazama nagonga mlangoni, ili mtu akisikia sauti yangu akifungua nitaingia kwake, nitakula naye pamoja nami. Hahitaji tena kugonga. Hiyo wakati, nazungumzia hiyo wakati, hakuhitaji kugonga afike kwa Petro au kwa Tomaso au kwa sijui. Ilikuwa akichomoka, anachomoka, anatokea, utamwona ndoyo anakuwa hapa. Sasa kama angewaambia, waambie ndugu zangu au wanafunzi wangu watangulie Galilaya, wewe unafikiri kungekuwa nini hapa? Wangepotea. Wangepotea. Hata kama walikuwa wanajua kwenye watakutana, wangepotea. Lakini ilibidi yeye atangulie Galilaya. Na hapa sasa ni Galilaya. Akaja kwao. Walitoka hapa, wako wanatembea mpaka kisi walifika mlima wa Mizeituni kwenye alienda pandia. Sasa anawaambia maneno. Nimepewa mamlaka yote. Ole wake mtu ambaye hamwamini Yesu kama ana mamlaka. Yeye peke anasema mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa dini za wamama mdogo wanakuambia kwamba haiwezekani. Wanakataa, wao wanakataa kabisa, haiwezekani. Mwanadamu yeyote akisubutu kusema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, sio mwanadamu wa kawaida. Ni kitu kingine. Lakini Yesu hapa anazungumza mwenye mamlaka amepewa. Amepewa mamlaka na nani? Na yeye ni nani? Utakutana na mama na mtoto wa dini ya mamdogo huko, atakusumbua juu ya hiyo. Ndio anakuambia Yesu sio Mungu. Wandugu, hatuna Mungu mbinguni. Tuna mmoja. Yesu kama amejiita mwana wa Adam, ni sababu moja tu, aziko mbili. Ni sababu moja tu, sio kwa Yesu, kwa Adamu. Adamu hakuzaliwaga. Hiyo tu.
ndo mwenye hakuzaliwaga, wengine wote walizaliwa, na Yesu akavaa mwili akazaliwa, Mungu mzima. Daudi anasema hivi, watu wanasema Mungu wangu yuko wapi? Anawajibu, Mungu wangu yuko mbinguni, na lolote alitakalo analitenda. Kwa hiyo Mungu, huwezi kuingia katika masuala ya Mungu. Kinachokupasa wewe tu ni kutubu, unaamini, unabatizwa na unaokoka, na unamngoja aje kuchukue. Yesu amejipa mamlaka. Lugha ya Yesu nimepewa kukuelewesha wewe uko Wasimalingano nasema matoi mangongi, shingo ngumu, ili uelewe. Basi okay, amepewa, lakini amejichukulia mamlaka. Mbingu zenye uko naongea kama nimepewa mamlaka na Mungu, mamlaka alienda kuinyang'anya kwanza mwenye alikuwa na uwezo wa kufunga watakatifu wasitoke. Unaambia rafiki wa Mungu alikufa, shetani anamnyasa chini, na ndo rafiki wa Mungu. Bwana usaidie sana. Ibrahim, Nuhu, pamoja na kuokoka katika safina kisha kufa. Yaani wale watakatifu wote mpaka aje yeye mwenye mamlaka. Kauli ya kusema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani ni kukuelewesha wewe uelewe kwamba mbinguni kuna uwezo zaidi ya mwenye kuwa chini ya jua. Alikuwa ngali chini ya jua, lakini sikia sasa, alipopigwa mawe na kufa Stefano, nimemuona kuume anasimama. Huyo Yesu aseme nimemuona amesimama kuume kwa Baba. Maana ya kuume ni anasimama kwenye mamlaka. Ukisikia tu kuume ni mamlaka, authority, that is the right. Bwana usaidie sana. Amen. Kanisa tuelewe hili, msibaki kama watoto wa mama mdogo. Tatizo hatusomi neno, na tukilisoma hatuna muda wa kulitafakari. Hii ndio inatupatia shida kwa kanisa hili, na ndio maana wengine wanalifananisha na kanisa la Laodikia, livuguvugu. Ikibidi kiu ya pomba umo ndani, ikibidi tusifu na kuabudu naona sifu unaabudu. Ikibidi rushwa umo, ikibidi kusifu na kuabudu unasifu unaabudu. Hapana, sivyo hivyo. Bwana usaidie sana. Amen. Yote hii ni upungufu wa kutokuyasoma maandiko matakatifu na kupata muda wa kuyatafakari. Tunakuwa na muda mzuri sana wa kuplani mambo yetu vizuri. Sifa kwa Bwana, sababu na mambo ya kuplani, ya kupanga utaratibu wa mambo yako, biashara yako na vingine. Pata muda pia wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Na mambo mengine anakuambia, neno lingine anakuambia usiku na mchana. Maybe meditele jour et nuit. Ulishawahi kusoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wake wa 8? Naomba tusome kwanza pale. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Amen. Ukipenda uendelee mpaka 11. Kama utapenda. Have I not commanded you? Verse 9, 8. Okay, sorry. Nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and you will have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Then Joshua commanded the officers of the people, saying, pass through the camp and command the people, saying, prepare provisions for yourselves, for within 3 days you will cross over this Jordan to go into possess the land which your Lord God is giving
you to possess Amena. Amen. Msomaji wa Kiswahili tafadhali isha kwenye mstari wa 9. Tunasoma kitabu cha Joshua sura 1 na mstari wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa na maneno yote yaliyoandikwa umo. Maana ndipo utakapoifanikisha. Kitu cha kwanza tunapenda mafanikio, si ndio? Bako kimya. Sasa kusema tu ndio inaleta shida. Hakuna sietaka mafanikio. Mimi mwenyewe nasimama hapa na kimo hiki, nataka mafanikio. Njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyokuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Haleluya. Amen. Ili ndo jambo tunakosewa, mimi na wewe labda, au wewe na mimi. Maneno ya kitabu hiki cha sheria yasiondoke kinywani mwako, yasitoke, yani yabaki. Nikizungumuza yako, ukishasikia mtu anaambiwa na huko na maneno mengi, yani hayo maneno hayatoki. Akikutana na kila mtu ni mtu wa mizatu, una maneno mengi, unajua mingi. Sasa kwa neno la Mungu, Mungu anamwambia Joshua kisha mtumishi wako Musa kufa, na Mungu mwenyewe alimzika. Bwana saidie sana. Amen. Je, si mimi niliyekuagiza yasitoke, bali yatafakari usiku na mchana? Mungu ndoko naongea hapa, anamwambia Joshua yatafakari. Je, Mungu alishindwa kuyaweka kwa nguvu na yasitoke? Mungu alishindwa? Hapana. Anataka na wewe ufanye jukumu lako. Kasha kuumba, kakupa akili kuzidia wanyama, samaki na vingine. Sasa anakupa ushike, uyatafakari mchana na usiku. Ushaona mtu anakosa usingizi kwa sababu mabati. Yote hii ni kutokutafakari neno la Mungu. Subutu pima tu kutafakari neno la Mungu wakati uko kitandani mwako. Usingizi mnono, usingizi moya na ndoto za kitoko, ile wanasema kwetu, ndoto safi sana. Ulichukua muda, you spend time to meditate the word of God. Ulichukua muda kutafakari neno la Mungu. Ilo lija sana, alo angene urobala hanshe. Amen. Hallelujah. Amen. Urobala kahotso kabudimu, unalala kwa amani ya Bwana. Hallelujah. Amen. Tutafakari neno la Mungu. Yesu akaja kwao akawaambia, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Acha nigusia hapa kidogo. Kuna lizehebu, na sitakosea kusema ni la mashetani, liko duniani na limeshamiri sana. Linafundisha watu kwamba kila aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubatizo huo, sikiliza, ubatizo huo ni wa kimashetani. Unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na ukiamini kwao unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wana upungufu wa neno la Mungu. Hawamjui Yesu Kristo ni nani. Hawamjui. Wanafananishwa na Zakayo. Ninawafananisha na Zakayo ambaye alitaka amjue Yesu ni mtu wa namna gani. Watu hao wanatamani, wanahitaji, lazima wamjue Yesu ni wa namna gani. Hawamjui Yesu alivyo. Nini kazi ya Yesu? Nini jina la Yesu na maana yake? Na Yesu ni nani? Alipokuwa mbinguni hakuitwa Yesu, lakini ujumbe ulimfikia Bikira Maria.
jina hilo akizaliwa apewe. Bwana sifiwe sana. Yusufu akapewa la kwake, utamwita Emanueli. Maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Maana yake Mungu pamoja na watu ndio amezaliwa. Haleluya. Amen. Na ndio maana usibabaike. Watu wanachukuliwa na upepo. Kama unyasi tu. Hii kikuya sumu kawe kamsaada ndani. Yelele, ni bembea tu. Tatizo sijui ulikulia wapi, ulilelewa wapi kiroho na kiimani. Unapungukiwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu haliwezi kujichanganya. There's no confusion in the word of God. Bwana usaidie sana. Amen. Yesu ni Mungu. Yesu ni roho. Mungu ni roho. Nataka tu nikutoe hiyo bumbuwazi hapo. Soma Yohana 10:13. John chapter 10 verse 30. Hiyo verse moja tu. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. I and my Father are one. Amen. Amen. Yohana mtakatifu sura 10 na mstari wa 13 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi ni Baba. Unahitaji miwani. Mimi na Baba tu umoja. Tu umoja. Amina. Ndio hivyo dada msomaji. Mimi na Baba tu umoja. Sawa, utaweza sema au utaweza kuniambia mimi na Baba tu umoja, haiko kusema mimi ndio Baba au Baba ndio mimi. Sawa, nakubaliana na wewe. Soma sasa Yohana 4:24. Hapo napo naambia. Yohana 4:24. Injili ya Yohana sura 4. The Gospel according to John chapter 4 verse 24. Nasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Amen. God is a spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. Amen. Amen. Tunasoma katika jina la Yesu. Amen. Yohana Amen. mtakatifu sura 4 na mstari wa 12 Mungu ni roho. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo. Yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Amen. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana usaidie sana. Amen. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Acha nikupe tafsiri kidogo au nikuelewesha kidogo. Katika Mungu katika uungu wake, kama vile nilikuambia katika kitabu cha Zaburi, Daudi anasema Mungu wangu yuko mbinguni na lolote alitakalo analitenda. Maandiko yananiambia kwamba Mungu ni moto ulao. Ndio si maandiko yananiambia. Maandiko haya yananiambia kama Mungu ni mtu wa vita. Mungu huyo ndio aliumba mbingu na nchi. Ni mtu wa vita. Haiko Mungu mwingine. Na ukiangalia maandiko inaandikwa kabisa na herufi kubwa, Mungu ni mtu wa vita. Mungu ni sauti. Sauti yake ndio uungu wake mwenyewe. Maandiko yananiambia kwamba Mungu akitoka kuongea miamba inapasuka. Niko nakuonesha jinsi gani Mungu usimtie mkarto moya hivi ya mabiskuiti. Atabetulua. Huwezi kumnyanyua. Mungu aliyetuumba, Mungu aliyemuumba mtu mwenye anafanya vitu vya kwenda angani. Unataka kumtia
cage, yani kabrasha kasanduku kamoya kisha na mlimit unamsimamisha pale. Mungu hawezi. Mungu aliyekufanya baba yako na mama yako bakuzae ni mkubwa zaidi ya baba yako na mama yako na babu yako ambaye unaenda sema babu walisema. Akili mbovu uko naambia babu na kumtegemea babu. Unashindwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka kukifanya anakifanya. Mungu alichukua mpango wa kumwokoa mwanadamu, akaupanga mwenyewe, hakupata ushauri, hana mshauri. Hii ndio nataka kuambia. Mungu wangu. Mungu hana mshauri. Unataka Mungu afanye vile unapenda wewe? Unataka Mungu afanye vile unapenda? Hapana. Anafanya mpango na upango umekamilika, ndo anaanza kuleta ujumbe. Ujumbe ulikuja kwa Maria kuzaliwa na nini? Ilipangwa zamani. Bwana saidie sana. Amen. Aliuvaa mwili, akaonekana na watu, akahubiriwa katika mataifa, akachukuliwa juu mbinguni. Mungu huyo huyo. Na nikwambie sasa kwa uelewa tu wa karibu karibu, hakuna mtu anaweza kufa, anatoa uhai wake, mtu anakufa kisha siku 3 anafufuka. Ni Mungu tu ndiye anaweza fanya hiyo tu. Na kama utashindwa kuelewa hapo, hata waje wafu wafufuke 100 wakuje kuhubiri, hautaitika. Kama Yesu ni Mungu, hautaitika. Hakuna mtu anaweza kubali kufa akakubali mumuue kisha akazikwa siku 3 ndio huyo tena mkartie anaanza tembea msipokeni. Hakuna. Ni Mungu tu ndio anaweza kufanya hivyo. Mungu tu. Amen. Thank you Jesus. Nasema Mungu tu. Kwa hiyo Mungu anatupa maneno sisi tuwafundishe watu kuyashika yote anatuamuru sisi kufanya. Na ndio inataka kuambia leo, habari za ubatizo sikusumbue. Ukiamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakiri kwa kinywa chako tokea leo na kuamini Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tawala maisha yangu, unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Inatosha. Ndio Yesu alisema, huyu ndio Mungu alisema. Kama Roho alifunulia mitume kubatiza katika jina la Yesu, inatosha. Kwa nini tunavutana? Niko naambia ili dini la kishetani likome na hii mafundisho ya kupotosha watu. Sababu ni Yesu alianza. Yeye ni Alfa na Omega. Yesu mwanzo tena mwisho, anaisha tuambia. Sasa kama Roho simply kwa urahisi tu anasema mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo, hakuna ubaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna ubaya. Ubaya uko wapi? Pale utakwenda kuamini, kunaenda kubatizwa na ujaamini, ndio kuko ubaya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ubaya huko ni batizo na sijaamini. Wako watu wanatamani au walibatizwa na wajaamini. Hapo ndio ubaya huko. Amini ubatizwe, sio ubatizwe na ujaamini. Kosa. Iwe sasa kwa jina la Yesu, iwe kwa jina la Liangombe, iwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho, iwe kwa jina la babu yako. Kama uamini Yesu ukabatizwa, haujafanya chochote. Kuni kulungula, unapotea. Ya kupasa kuamini. Na kuamini nini ni? Kuamini ni kukubali. Ni kusadiki. Bila shaka, bila wasiwasi, bila masitosito. Unaamini kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na utakapobatizwa, shika yote unayofundishwa kwa jina la Yesu. Usiposhika yote, na ubatizo wako ni bure. Hapa ndo inakuja neno mwisho. Unaamini sawa, unabatizwa vizuri, shika yote ni vizuri zaidi, na ndio inatakiwa. Kushika nini? Nusu. Hapana, yote. Kushika yote. Na ndio maana hapa hatutaacha moja,
Tunawaambia yote, kiroho na kimwili. Tunapaswa kuenenda sawa na neno la Mungu. Amen. Ukianzia Mwanzo hadi Ufunuo ni neno moja, neno la Mungu, sio maneno, neno la Mungu. Lakini neno la Mungu liko constituted na maandiko matakatifu. It's the word of God constituted by the holy scriptures. Amen. Scriptures in one word of God. Hallelujah. Amen. Neno la Mungu. Ukisoma habari za Ufunuo utakuta neno la Mungu ile uko nachezea ni Yesu ndio uko nachezea. Ana jina lake linaandikwa hapa, asilo lijua mtu. Ana jina lake ambalo uko nalo linaandikwa pale, neno la Mungu. Amen. Kanisa, tufikie mahala kwamba tushike yote, tusishike nusu. Nataka kuambia hivi, mtu ambaye anaamini angali nasikia kiu ya kuvuta kasigareti, hajaamini. Mtu ambaye anaamini angali na kaamu ka kusengenya mwenzake, haujaamini. Hata nisimame hapa ninaufundisha. Libaba linaamini na mama hana amani ndani ya nyumba, haujaamini. Sababu ukiamini unashika yote. Mama mzuri unaamini na baba hana amani ndani, haujaamini. Inakupasa kushika yote aliyoyaamuru Yesu. Kuamini ni kushika yote, kukubali yote. Na ndio maana Yesu anasema nini? Mtu akitaka kunifuata Ajikane mwenyewe. Kwanza ajikane mwenyewe. Pili, autwae msalaba wake, ajitwike. Tatu, anifuate. Ni kwa maneno mengine mimi naweza kuambia ndo kuamini hiyo. Mungu atusaidie sana. Amen. Amen. Unaamini ungali unakumbuka nyimbo za Luambo? Ase mnakuwa mafundisho. Yoho. Mnakuwa mafundisho. Luambo iko na mafundisho. Kama utakosa mafundisho humu, basi imekula kwako. Mnakuwa mafundisho. Picha za karashika, Maulihud na Manulihud, ndo utakaa sasa unaamini. Hauna muda wa kusoma neno huko ku TV. Yaani na unajazwa. Na mtoto akikaa na mnaniuzi bwana. Yo sikuona tena, rudisha nyuma. Yoho. Haujaamini. Haujaamini. Na watoto nafuyo. Yaani unakuwa kwazo kwa watoto juu ya vitu venye uko unaona kwenye TV, kwa YouTube. Unajitahidi siku moja sasa, sababu ya mauzo ya watoto haunogewi vizuri na mambo unaangalia yasiompa Mungu tukufu. Unanunua sasa iPad vitatu mtoto, kila mtoto cha kwake unawasukumia mchumba. Na watoto wanakuwa zezeta. Zombie. Mtoto wa miaka 4 ashajua unajua kuna siku mwizi atakuingilia mnyumba, anabewe kiatabeba juu wewe na watoto mwe wote mko distracted, mwe wote mko katika bumbuwazi yani. Bwana saidie sana. Amin. Amini na kushika yote ambayo Yesu ametuamuru kufanya. Na ndio maana katika kitabu cha najua ni Mathayo sura 7 na mstari wake wa 14 aseme mtu yeyote asikiaye maneno yangu na kuyashika anafanana na mtu mwenye, ili neno linakuwa linanigusa sana, ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo, mvua, mafuriko ikapiga ile nyumba, haikuanguka. Na mtu anayeyasikia, kumbe wengi ndio tunasikia, lakini wachache wanafanya.
Sasa mtu anayeyasikia na siyafanye ni mtu mzuri sana. Amen. Hapana, hapana. Ni nani? Mpumbavu. Mpumbavu sio kwamba hana akili, akili anayo. Mpumbavu, insensé, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga, manake hakuna hata msingi. Sababu msingi ni neno la Mungu. Mvua, mafuriko piga, na Yesu anasema hivi, asifiwe Yesu, haleluya. Aseme na anguko la nyumba, maanguko makubwa sana. Manake iko hauwezi kurepare, huwezi kuikarabati, huwezi. Amini na kushika yote, usipungukiwa hata na moja. Nilikuwa nasoma leo asubuhi maandiko matakatifu. Mafarisayo wanambamba mama, iko muact, iko katika tendo la uzinzi. Mama msobe mpaka mbele ya Yesu. Biblia inasema sasa wakamweka katikati. Wale wanajua arrangement ya kujipanga, wakamweka mama katikati. Mwalimu, walimuita mwalimu. Wasikwe kusema haraka. Walimuita mwalimu, lakini walikuwa napinga mafundisho yake. Ni mwalimu gani? Mwalimu, mwanamke wewe tumemfanyia katika tendo hili, na Musa alituruhusu. Mnajua hiyo habari. Sasa wewe wasemaje? Haleluya. Amen. Usikuwe mwepesi kujibu frere. Usikuwe angalia bwana wetu bisa alifanya nini? Sitakwambia alikuwa anaandika nini. Ni sitaki kusema bongo hapa. Biblia inaniambia nikiongeza ndaongezewa mapigo. Sijui kabisa yapata huo ufunuo alikuwa anaandika nini. Biblia inasema wakaendelea kumshtaki yule mama. Yesu aliposikia mashtaka yanaendelea, akainuka akasema, kama yupo kati yenu mmoja hajawahi kutenda dhambi, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Bwana wangu Yesu Kristo ninayemwamini na kumtumikia akarudi tena. Yesu kuja kuinuka, mama amebaki peke yake. Angekuwa mtu sawa mie na mwe banamke mnazidi, suikale tu kunyumba utulie. Ile akili ya Eva ndio iko mumwe. Lakini Yesu mwokozi wetu, bama, kwa nini usiamini? Aoni kama Yesu ni wa bien. Iko pose. Yesu kwa bien wa ndugu. Ametulia. Mama, washitaki wako wapi? Hakuna hata mmoja aliyekuhukumu kuwa na hatia. Wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Amen. Hivi unataka unaambia kama ule mama hakuamini? Aliamini. Subutu yako tena kuamini kunizidia mimi hapa. Unacheka? Sangepigwa mawe na nakufa. Na kweli huyu mama alikuwa anajua hiyo. Alikuwa anajua hiyo, hapa nakufa. Atakalolisema Yesu hapa basi. Kuko kitu kimoja tunaita kwetu levimbo. Kitu kimoja kinakuyaga, sijui kinatokea wapi, kinavimba hapa. Huwezi kumeza, ukimeza mate mazito. Na kila mtu kula anaona kama uko na meza mate ya huzuni. Nataka kufua. Ule mama lilimpata hilo, siwezi kukuficha. Hiyo nitaisema. Na ndio maana hata Yesu alipomuuliza wako wapi washtaki wako, hakujibu. Alikuwa nafikiri Yesu labda atawaita mje mpige. Yakakabua.
batamyuvwa abamuungwa bale nishile. Lakini Yesu anakuambia wala mimi sikuhukumu, nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Ndio Yesu anatuambia tuyashike yote aliyotuamuru sisi kufanya. Kanisa tunahitaji kushika yote. Na mimi namshukuru Mungu. Hapa wote mnamjua, mnanifahamu. Sipokuwa wageni wetu wawili waheshimiwa, mbarikiwe sana. Nataka kuambia hivi, nikipewa ujumbe kwa ajili ya kanisa hili, sitanyamaza, sitakuogopa, nitakwambia. Tusitesane, tusisumbuane. Hakuna mwenye alifia mwenzake kumsalaba. Bwana usaidie sana. Amen. Na hakuna mwenye anaweza kufia mwingine kumsalaba. Kwa hiyo tuyashike yote. Ikiwa busutu tuache, ndobu mbea, masengenyo tuache, ukali tuachane nao, tamaa zote mbaya za ujanani, ulevi. Niko na shangaa, hivi unapata nini katika pombe au katika uzinzi? Unapata nini? Unajipunguzia siku za kuishi. Hii niko nakwambia kwa kufuatana maandiko. Kama utahubiriwa akufundishwa mara 2 mara 3 uache dhambi, unaendelea. Mhubiri ndio anasema hivi, usiwe muovu kupita kiasi, kwani kufa kabla ya siku zako. Mzazi akionya mtoto mara 2 mara 3 asikii. Unajua watoto, acha niwaambie, watoto wako hapa wangana wazazi. Mimi wangu iko mbali, ni mmoja, mwingine ashagamishwa. Mzazi kama tu alibahatika kukuzaa, imekula kwako, hauna cha kumcorrect, hauna cha kumkosoa mzazi. Hauna. Mnanisikia watoto? Hauna cha na, lakini vitoto vya leo vinakosoa. Vinakosoa. Havijui kwamba yani social, yani kiutu tu, kijamii tumetokea huko, hajui. Tumetokea huko. Miaka iko nayo niliipitaga. Kwa hiyo kama wewe utanikosoa, sasa mimi nikukosoe mara ngapi? Bwana tusaidie sana. Kwa nini naenda huku? Nikitaka kutuonesha tu kanisa, sababu vijana wetu ndio kanisa la kesho. Kama Yesu hatachukua kanisa leo, kesho ndio kanisa hilo. Na ndio viongozi wetu, ndio wachungaji wetu. Muelewe hii, mshike yote ambayo Yesu anatuamuru kushika. Sisi wazazi na sisi tubadilike. Tushike sana. Ndio wataweza kushika kidogo. Si ndio tushike sana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kanisa, naona eniona, shika yote ambayo Yesu ametuamuru kufanya. Na kuyashika ni kuyatenda. Mungu ametuitia utakatifu. Kama Yesu amemwambia huyu mwanamke usitende dhambi tena, maana yake aishi maisha ya utakatifu, maisha ya ukamilifu, maisha ya utakaso. Hiyo ndo tunaikiwa. Na hilo ndo kanisa linapaswa kuishi. Hapana masengenyo, kiburi, majivuno, hasira, ghasia, uchokozi, buguruguru, bukalamushi. Hivyo vyote nataka niseme huko, ndo leo nataka kusema nini. Ugomvi, hasira, lawama au chuki isitajwe kwetu. Ukali mnyumba usiwepo. Zarau zisiwepo. Kaka kwa dada, dada kwa kaka, dada kaka. Mtoto kwa jirani visiwepo. Hivi ni vitu vya iko basics. Ndo mdogo hubu. Ndo wa mwanzo. Sababu huko kuchimbuko huko unakamata kama vile kitabu cha wimbo ulio bora 2:15. Bumbweha budogo. Na Biblia inanifurahisha sana, inasema usimfukuze. Usifukuzage mbweha. Kama na uwezo wowote,
na Mungu atanisaidia tapata hilo somo. Mbweha usimfukuze. Ukimfukuza utachoka. Usiku utaingia utakimbia, yeye halalagi, atakuya kuharibu mizabibu. Mbweha mkamate. Mbweha umkamate, usimfukuze, umkamate. Ukimkamata utamdhibiti. Ukimfukuza utachoka. Na ukifukuza moja, akikimbia anakuja mbili. Ukifukuza mbili, akikimbia anarudia 4. Wewe utachoka. Kamata mbweha. Ndobo tabia huo. Kanisa tuchuje kila kitu ambacho kinaitwa kibaya. Acha. Usiwe mwepesi kujibu. Itakusaidia. Hata kama unaulizwa, usiwe mwepesi kujibu. Si mfano huko Bwana wetu hakujibu. Walijibiwa baadaye, wakajitenga, wakaondoka. Ilichukua time, ilichukua muda ajibu. Sio kwamba ninataka kuambia kama pale kuandika ndio alikuwa anawaza vya kusema, hapana. Hii ni strategia ya kimungu. Tunaona hata mahitaji unaomba miaka haijajibiwa. Hajibu haraka. Hauoni hiyo? Bako kimya. Bwana tusaidie sana. Amen. Tumalize, tuna meza ya Bwana baadaye. Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste, na kuko watu wanajua kwamba ile siku Roho alishuka ndo siku iliitwa siku ya Pentekoste. Mavuno kila mwaka inafanyika sehemu zote duniani. Mavuno ya mwaka. Achana na hivi ya siku ya leo, kwa mwaka unaanza vuna mara 3. Mavuno mengi inafanyika limoja kwa mwaka. Kuko hata mengine mazao inafanya miaka 2 ndio inavuniwa. Mengine kipandwa leo ni miaka 7 ndio inavuniwa. Kama michikichi, unajua michikichi? Nani anajua michikichi? Kwetu iko mingi sana Bubembe. Mchikichi, miti ya ngazi. Bikachi. Wiki hivyo? Natenda mebembe, wewe tunajua. Ushile Swahili. Palm tree. Ndio hiyo. Ukiipanda leo, usubiri kuvuna kisha miaka 7. Umeshaona? Lakini siku ya Pentekoste ni siku ambayo ilikuwa ya soko kubwa au mavuno na vingine, na inaitwa siku ya Pentekoste, na sio moja tu, inachukua muda. Sababu watu wengi wanafikiria kwamba siku ya Pentekoste ni siku Roho alishuka. Roho alishuka ilikuwa siku ya Pentekoste. Ilikuwa ilipotimia siku ya Pentekoste ndio Roho alishuka. Sio kwamba Roho siku ile alishuka ndio kaitwa Pentekoste. Uelewe hiyo. Wengi wanakuwa nafikiri hivyo. Sasa huyo Roho alishuka, sio kwamba kwa mitume ilikuwa surprise. No. Ni ahadi kutoka kwa Baba, na Petro anazungumzia ni ahadi. Tena namshukuru Mungu sababu amepewa ufunuo. Yeye anarudi kwa Yoeli. Sasa huyu Roho aliyeshuka siku ile ni Yesu mwenyewe katika Roho. Maana anawaambia hivi anawaambia hivi katika kitabu cha Yohana 16 na mstari wa 12. Aseme kitambo kidogo, sio 12 lakini sura ya 16 Yohana mtakatifu nafikiri. Ukianza mstari wa 10 unashuka utapata hiyo verse. Aseme kitambo kidogo hamnioni na kitambo kidogo mtaniona. Ndio anazungumzia hiyo. Sitawaacha yatima. Ndio yoyote. Hiyo 12 aseme, tazama niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Iko wapi? Katika Roho. Na ndio maana isikusumbue na usiniitake kufone au simsumbue mchungaji. Kuko mtu mmoja hapa ndugu, kwa mtu mmoja hapa anasema jua ubatizo mpaka tubatizo kwa jina. Achana naye. Mwambie batiza ambao wanaamini kwa jina la Yesu.
Bwana sifiwe. Tunahitaji waamini, hatuhitaji wabatizwe tu. Na ndio maana hapa hatutabatiza mtu asiyeamini. Katika rekodi yetu ya kanisa, acha niseme na malizia. Rekodi yetu ya kanisa, Mungu ametusaidia kila mwaka tunabatiza. Hata akiwa 1, 2, 3, 4, 5, tunashukuru Mungu. Tunakuwa na 2 hasa mmoja ambaye ndo amepotea lote. Moja kwa moja Roho ananielekeza kwa Simoni mchawi ambaye aliamini Biblia inasema aliamini akabatizwa. Kisha kubatizwa anataka anunue nguvu za Mungu kwa pesa. Huyu mtu hakuamini, alibrainwash Filipo. Sababu Filipo ndo alimbatiza. Alisema naamini, kumbe hajaamini. Sababu ukishaamini hutakuwa mtu wa rushwa. Kuamini, wandugu, kuamini ni kubadilika. Tunamwamini Yesu, unakuwa kiumbe kipya. Ubatizo ni kwenda kuconfirm, unasema kwamba nimekufa na kufufuka na Kristo. Ukibatizwa unasema toka leo mimi ni kiumbe kipya. Ndio maana yake. Lakini kuamini aswa ni kubadilika, ni kuwa kiumbe kipya. Sio wakati unabatizwa ndio unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya, ukishakuwa kiumbe kipya ndio unabatizwa. Ubatizo sio kufanya kiumbe kipya. Na ndio maana makanisa, acha niseme hii, nisamee sana, nitasema hii. Na ndio maana makanisani kwetu ufafanuzi huu hauko kabisa, kuonesha kama mtu sio kubatizwa ndio unakufanya kiumbe kipya. Ni kuamini kwanza. Unataka kuniambia kama mtu anazaliwa mara ya pili kwa kubatizwa? Unazaliwa mara ya pili kwa kuamini Yesu. Yes, ndio. Mnyang'enyi msalabani aliamini. Alibatizwa? Hapana. Kwa hiyo nataka tukutia mizangabi. Hatutakubatiza na ujamini. Unapaswa kufuata mafundisho na tuone unabadilika. Ndio tunakubatiza. Hii ni kweli. Sababu tunakuwa na ka experience hapa kadogo, sio sana. Tunambatiza mtu kisha ndio anaenda kuwa mpagani kupita kiasi. Na tunajutia muda wetu wa kwenda kumpa mafundisho. Kumbe alitaka tu aone gisi mai ya kubatizwa na kuaga aje. Bwana asaidie sana. Tuombe. Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. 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 Moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. Moyo wangu Haujawahi kumwamini Yesu? Inua kidole chako tuombe pamoja. Okay. Tutakwenda kuomba. Sebo tushamwamini Yesu. Lakini mwenye kumwamini Yesu nimeshazungumza sana tu. Mbele tuombe. Haishi kama mataifa. Anakuwa tofauti na jinsi mataifa wanavyoenenda. Hatuenendi kamwe. Sio kwamba tuishi nao, tunaishi nao. Tunafanya kazi wote. Wengine ni masupervisor wetu. Wengine ni manager wetu. Na wengi wao mabosi wetu. Lakini hatuenendi. We don't contact as the world conduct themselves. Tenda kuomba Mungu. Utajua jinsi utaomba. Sababu unaweza kusema ulishamwamini kumbe bado. Sababu kumwamini Yesu ni kushika yote aliyoamuru sisi kufanya. Ndio kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu ni kushika yote aliyotuamuru sisi kufanya. Yaani tunayafanya. Na kama bado inakupasa umpokee Yesu, umwamini Yesu. Tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa neema yako kubwa kwetu kwa siku ya leo. Neno lako Bwana tumelisikia. Neno lako Bwana tumelipokea kwa furaha.
kuna miba huko nje, kuna mawe, na kuna njia tu ambako ndege wanaweza kuja wakadonyoa. Tunaomba tuipokee kwa furaha na tushike na kufanya yale ambayo tumeamuriwa na wewe kufanya kwa uaminifu. Saidia huyu baba na huyu mama, huyu kaka na dada ambaye amepokea neno kwa furaha tu. Bwana aliishi, limbadilishe na kudumu katika pendo lako. Nasema asante Roho wa Bwana, maana utadhibitisha neno kwa ishara. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu atubariki.